Ibana, karibu kwenye mwendelezo makala kuhusu mastaa mbalimbali ambao umewafahamu tu kupitia kazi zao, lakini hujajua wao halisi ni akina nani na wanafanya nini. Kama ilivyo ada, leo tuko na star wa tamthilia ya Unfaithful ambayo inarushwa kupitia Azam 2 kwa hapa Tanzania, lakini nchini Uturuki ni tamthilia ambayo imeshaangaliwa kwenye televisheni kubwa ambazo zinaonyesha michezo ya kuigiza kama vile ATV. Si mwingine bali ni Volkan ambaye aliigiza kama mwanzo ni mume wa Aisa, lakini baadaye wakaja kuachana na kuoana na mwanadada anayejulikana kama Derin. Licha ya kwamba watu wengi wanamfahamu tu kupitia tamthilia hiyo, lakini makala hii imekuandalia uweze kumfahamu halisi maisha yake nje ya tamthilia. Anaitwa nani, ana umri gani na anafanya nini? Majina yake kamili ni Kaner Sindorok na alizaliwa tarehe 17 mwaka 1980, ilikuwa ni mwezi wa 4 April. Ni mwigizaji kutoka nchini Uturuki ambaye pia anajihusisha na kazi ya udirect. Anajulikana kutokana na series ya Unfaithful ambayo ni miongoni kati ya series ambazo zimefanya vizuri, lakini kwa Kituruki lenyewe inajulikana kama Sadaka Tiz. Kaner ama Volkan alisoma chuo cha Sukurova University na hiyo ndio elimu yake aliyoifikia, na alianza rasmi kuigiza mwaka 2006. Maisha yake ya nyuma kabla uigizaji ilianza huko Adana, ambapo ndipo alizaliwa na familia yake ilikuwa inaishi humo. Babake ni miongoni kati ambao walikuwa wanafanya kazi ya kuandika hadithi fupi fupi, na tayari babake alishawahi kutoa tuzo za Kemali Story Awards kama mwandishi bora wa hadithi, na huko ndipo ambapo watu wengi wanadhani kwamba Volkan aliweza kurithi kipaji hicho cha kuweza kuigiza. Ana ndugu wawili, mmoja ni Munir na mwingine ni Taner, lakini licha kwamba walizaliwa kwenye familia ya baba ambaye alikuwa anajihusisha na mambo ya kuigiza kuandika story, lakini yeye ndiye mtu pekee katika familia ambaye alijikuta akitamani kuwa mwigizaji bora huko nchini Uturuki. Hivyo mjomba wake ambaye aliona nia ya kijana huyu Volkan ya kutaka kuigiza, ambaye alikuwa anajulikana kama Ardal Sindorok, yeye ndiye ambaye aliona ampe nafasi tangu akiwa mtoto kwa kumpeleka kuigiza katika majukwaa mbalimbali. Mpaka alipofika shule ya sekondari pamoja na high school, alikuwa tayari amesha kupata udhaifu mkubwa kupitia kazi hizo za uigizaji, lakini baadaye akaamua kujiunga na chuo kikuu. Hakusoma masuala ya uigizaji, bali yeye alisoma mambo ya business administration. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa kazi yake kubwa ambayo ameisomea kielimu darasani. Lakini mwaka 1997 ukawa ni mwaka wa kwake wa kwanza kuanza kuigiza, ambapo aliigiza tamthilia hiyo inayojulikana kama Fehim Pasa, ambayo iliigizwa na kikundi cha uigizaji cha huko Adana ambacho kilikuwa kinajulikana kama Adana Seyhani Municipality Theater Group, ambacho ndicho kilichoandaa tamthilia hiyo na kilikuwa kinafanya kazi katika mji wa Adana. Mwaka 2006 Volkan alihamia Istanbul na marafiki zake wanne ambao walikuwa wameishi ama wameanza urafiki wao tangu akiwa watoto, na mwaka 2012 yeye pamoja na rafiki yake mmoja anayejulikana kama Ebro Ozkani wakafanikiwa kuigiza tamthilia ya Pandani Haka Yes, ambapo ndipo ilikuwa ni nafasi yake Volkan, ambapo aliigiza kama Tulumbak. Baada ya hapo maproducer wengi waliweza kumkubali na alianza kuigiza tamthilia nyingi kwelikweli, mpaka kufanikiwa kuweza kupata nafasi ya kuigiza tamthilia hii tunaoifahamu ya Unfaithful. Hivyo mtiririko wa filamu ambazo Volkan ameigiza ni nyingi sana na ziko nyingi kwelikweli, lakini tamthilia ya Unfaithful ndio tamthilia ambayo imemfanya aweze kujulikana na kupendwa na watu wengi sana huko nchini India, huko nchini Uturuki. Bwana, hii ni historia fupi tu. Cha kufanya bonyeza alama kusubscribe, bonyeza alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale ambapo tunaziweka.